Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu, kipindi ambacho kinaeleza fursa na faida zilizopo katika kilimo. Wiki hii bado tupo Mtwara. Mkoa wa Mtwara upo kusini mwa Tanzania. Mkoa huu umepakana na nchi jirani ya Msumbiji kwa upande wa kusini na bahari ya Hindi kwa upande wa mashariki. Wakazi wengi wa mkoa huu wanajishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula na mazao ya biashara. Ali Linjenje ni afisa kilimo mkoa wa Mtwara, na hapa anaeleza shughuli ambazo ofisi yake inasimamia katika juhudi za kukuza kilimo mkoani humo. Lakini kwa ujumla uzalishaji ambao tunaufanya sasa hivi wa mazao hatujafikia kile kilele cha uzalishaji, na hii ni kutokana na kwamba wakulima walio wengi bado wanatumia mbegu ambazo sio bora, na vile vile bado wana ufahamu mdogo katika elimu ya uzalishaji bora. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba katika mkoa wetu kuna kituo cha utafiti cha Naliendele ambacho kinafanyia utafiti wa mazao yote ambayo yanalimwa huku kusini, kwa mfano korosho, mazao ya mafuta pamoja na mazao ya mizizi. Kwa hiyo sisi kama maafisa ugani, swala kubwa ambalo tunalifanya ni kuchukua teknolojia zile ambazo zinazalishwa na wenzetu wa kituo cha utafiti Naliendele na kuwafikishia wakulima. Tuna ushirikiano mzuri sasa hivi kati ya watafiti na sisi watu wa ugani, kwa sababu kuna mafunzo ambayo wenzetu wa utafiti baada ya kugundua teknolojia zao wanakuja kutufundisha sisi maafisa ugani, na maafisa ugani wale wa halmashauri huwa wanakwenda kuwafundisha wakulima. Jambo ambalo natilia mkazo katika hii programu ambayo inaendeshwa na wenzetu wa Channel 10, hii programu ya Kilimo ni Ajira Yangu, jambo ambalo natilia mkazo kwa wakulima ni kwamba shughuli yoyote ambayo unatakiwa uifanye lazima uwe na ujuzi nayo. Huwezi kufanya shughuli yoyote ile kama huna ujuzi nayo uifahamu. Kwa hiyo katika kilimo lazima wakulima wajielimishe, waweze kufahamu mbegu bora ambazo zinafaa huku, namna gani zinapandwa, wafahamu magonjwa ambayo yanaathiri mazao ambayo yako huku kusini, na vile vile wafahamu namna ya kudhibiti hayo magonjwa. Wakishajielimisha watakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kuzalisha na kuongeza mazao. Sasa namna gani wanapata elimu? Namna ya kupata elimu ni kuwa karibu na maafisa ugani ambao bahati nzuri wako katika karibu kila kata. Baada ya maelezo hayo kutoka kwa afisa kilimo mkoa wa Mtwara, timu ya Kilimo Ajira Yangu iliamua kufunga safari hadi taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele. Taasisi hii ya utafiti wa kilimo Naliendele Agriculture Research Institute, kifupi NARI, ipo chini ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Ilianzishwa mwaka 1970 kwa madhumuni ya kusimamia na kufanya tafiti za kilimo, lengo likiwa kukuza kilimo na kuleta ubora wa mazao hapa nchini. Kituo cha Naliendele ni miongoni mwa vituo vingine 7 vya utafiti wa kilimo chini ya idara ya utafiti wa mafunzo katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kituo cha Naliendele kinashughulika na utafiti wa kilimo katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini katika zao la korosho kinafanya utafiti mkoa wa Ruvuma, Dodoma, Tabora, Singida na Kilimanjaro.
Majukumu makubwa ya kituo hiki cha Naliendele ni kutafiti zao la korosho na mbegu za mafuta. Majukumu mengine ni kutafiti zao la muhogo na jamii ya kunde. Kwa upande wa zao la korosho, kituo kinafanya utafiti wa mbegu bora, wadudu waharibifu wa zao la korosho, magonjwa ya korosho, utunzaji wa shamba, namna ya kuboresha zao la korosho kwa kuongeza thamani. Fortunas Kapinga ni mtafiti wa korosho katika chuo cha utafiti wa kilimo Naliendele. Pia ni mratibu wa utafiti kanda ya Kusini. Anazungumzia mafanikio yaliyopatikana katika utafiti wa zao la korosho. Tukianza na mafanikio ambayo tumeyapata katika zao la korosho au utafiti wa korosho, hadi sasa tumeshaweza kuwa na mbegu bora 54 ambazo zimesajiliwa. Katika hizo kuna mbegu aina ya chotara, tuna mbegu fupi ambazo ni dwarf, alafu na mbegu za kawaida tunasema common varieties. Lakini pia katika mafanikio sio tu tumesajili hizo mbegu za korosho hizo 54, tumeweza kutafuta namna ya kuzizalisha kwa wingi na kusambaza kwa wakulima. Kwa mara ya kwanza tumeweza kuzalisha au kupata teknolojia ya namna kuzalisha hizi mbegu au kuzisambaza kwa wingi kwa kutumia teknolojia inaitwa tissue culture au wengine wanaita kuzalisha kwa chupa. Zoezi ambalo tumechukua muda mrefu sana mpaka kupata majibu yake. Na kwa nafasi hiyo naweza kusema kwamba sisi kwa Afrika nafikiri ni nchi ya kwanza kuweza kugundua hii teknolojia ambayo itaweza kuzalisha miche mamilioni kwa muda mfupi. Njia ya awali tulikuwa tunatumia ni grafting, yani ubebeshaji wa vikonyo. Kwa hiyo ya tissue culture ni njia mbadala ambayo sasa tuko kwenye hatua za mwisho kujiridhisha kwenye mashamba yetu ya majaribio kuona kama zinaweza kufanya vizuri katika mazingira ya wakulima. Pia tumeweza kuwa na uwezo kuzalisha mbegu ambazo tunaita polyclonal seeds, lakini pia miche ya kubebesha ni teknolojia ambayo imeenda kwa wakulima. Pia katika utafiti wa korosho tumeweza kutambua au kubaini aina ya viuagugu herbicides ambazo mkulima anaweza kutumia kwa ajili ya kupalilia shamba lake badala ya kutumia jembe la mkono. Pia sisi kama watafiti tunafanya kazi kuangalia teknolojia mbalimbali, labda mambo ya pruning kati ya matawi, palizi na jinsi ya kufua shamba ambalo limezeeka. Hiyo yote tunapeleka kwa wakulima ili waweze kupunguza usumbufu wa kutunza mashamba yao. Kwa sababu na hiyo tuna vituo ambavyo vinazalisha hizi mbegu za korosho katika mikoa yote ambayo inazalisha mbegu za korosho, inazalisha korosho kwa wingi. Tuna vituo 7. Tuna kituo kiko wilaya ya Mtwara kinaitwa Naliendele hapa. Alafu tuna kituo kiko wilaya ya Tandahimba kinaitwa Nyanga. Na kituo kiko wilaya Newala inaitwa Mtopwa. Tuna Nachingwea, kuna Nakayaya Tunduru, kuna Nyangao mkoa wa Lindi, lakini mkoa wa Pwani tuna Mkuranga na Bagamoyo kule ni Chambezi. Hadi ninazungumza sasa, ili kuhakikisha kwamba mbegu zinaenda kwa wakulima kwa kiasi cha kutosha, tumeshaanzisha mashamba mengine mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Mpwapwa na katika wilaya ya Kongwa, katika gereza la Mkoka na gereza la Mpwapwa. Pia tumeweza kwenda mpaka Kilimanjaro katika mkoa ule tumepata sehemu inaitwa Karanga. Tunafanya kazi na watu wa magereza gereza la Karanga ambako itakuwa ni sehemu kuzalisha miche kwa mkoa wa Kilimanjaro. Mafanikio mengine tuliokuwa nayo, tumeweza kubaini aina mbalimbali za viuatilifu kwa ajili ya kupambana na wadudu waharibifu na magonjwa yanayoharibu zao la korosho. Na tumeweza pia kuwa na ushirikiano na watu wa halmashauri
wataalamu wa kilimo wagani ambao tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba zile teknolojia zetu zinaenda kwa wakulima. Tumeweza kusambaza mbegu zaidi ya tani 50 kwa wastani, lakini mara nyingi tunazidi hapo. Kwa hiyo sisi tukishirikiana na wenzetu wa halmashauri pamoja na bodi ya korosho tunahakikisha kwamba mbegu zinaenda kwa wakulima kupitia watu wa ugani na bodi ya korosho katika maeneo yote ambayo wanahitaji mbegu za korosho. Kituo kinafanya tafiti zingine za mazao kama karanga, ufuta, mbaazi na njugu mawe. Kazi zingine zinafanywa ni kutafiti mazao ya mizizi kama vile viazi na muhogo. Tunafanya utafiti wa magonjwa na pia tunafanya utafiti wa mazao ya karanga na ufuta kama nilivyosema, lakini pia tuna bambara nuts ambazo tunasema ni njugu mawe. Tuna aina mbalimbali za njugu mawe ambazo tunazalisha na tumeweza kujigundua zinazaa vizuri. Pia tunashughulika na utafiti wa mbaazi na kazi nyingine tunazofanya hapa Naliendele taasisi ya utafiti ni kutafiti mazao ya mizizi ambayo ni mihogo na viazi. Tuna mbegu kadhaa ambazo tumeweza zibaini na kuzifanyia utafiti, kwa mfano mbegu ya kiroba na zinginezo ambazo zinafaa kwa kanda kusini na kanda hata ya kati. Hayo ni baadhi ya mafanikio tu ambayo naweza kusema kwa kifupi, lakini nikisema kama ni nini kituo chetu naweza kusema tunajivunia. Kituo cha utafiti wa kilimo Naliendele, naweza kusema ni sifa ambayo hata nchi yetu iko nayo, ni kwamba ni nchi ya kwanza duniani kuweza kuzalisha mbegu chotara kwa kufuata taratibu za uzalishaji wa mbegu bora duniani na kuzisajili. Lakini pia imeweza kuwa ni nchi ya kwanza duniani kuzalisha mbegu vikasajiliwa kwa taratibu za usajili wa mbegu duniani. Lakini kwa Afrika pia naweza kusema ni nchi ya kwanza kuzalisha mbegu chotara. Sasa zote hizo jumla inaweka jumla ya mbegu aina 54, na ili kuzisambaza kwa kulima ndio maana tumekuwa na mikakati ya kuwa na vituo vya kuzalisha mbegu za korosho katika mikoa yote inayolima korosho Tanzania. Na pia tumeanzisha mashamba kwenye sehemu zile ambazo zamani ilikuwa walimi korosho, kama nilivyosema Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida na Kilimanjaro. Sasa sisi tumeona pia mazao hayo kulima, zao hilo kulima mikoa ya kati kule kama Dodoma na Singida na Kilimanjaro, wilaya ya Same na wilaya ya Mwanga, kuna faida nyingine pia. Sio tu zile mbegu kuziuza au kuzibangua, lakini kuna faida uhifadhi wa mazingira. Kwa sababu mikorosho ni miti ya misitu pia. Kwa hiyo ukipanda mikorosho katika maeneo hayo, tunaweza pia kuongeza misitu iliko kwenye kanda zile ambazo zinatishwa na hali ya ukame. Na wakulima katika maeneo ya kanda ya kati wataweza pia kufaidika na faida kupata kuni, kwa sababu mikorosho kila mwaka au kila baada ya miaka miwili kuna takiwa ifanyiwe upogoleji wa matawi. Sasa ile miti itakayopogolea matawi inaweza kutumia kama kuni, lakini pia ile mabibo wakulima wanaweza kutumia kwa kulishia mifugo yao badala kutumia mashudu. Na kwa upande mwingine pia yale majani mikorosho yanayodondoka kwenye ardhi utarudisha ardhi. Kwa hiyo sisi tunafikiri na tumeona kwamba ni jambo jema sana kupanda mikorosho kwenye maeneo ambayo hata zamani kwa kupanda mikorosho ili mradi inaweza kustawi. Na sisi tunashauri kwamba mikorosho na lengo letu ni kwamba mikorosho ilimwe maeneo yote katika nchi ya Tanzania ambako yanaweza kalimwa. Mtazamaji, Dr. Wilson Mnene, yeye ni mtafiti udhibiti visumbufu katika miti ya mikorosho. Hapa anatueleza jinsi alivyofanya tafiti
na hatimaye kupata ufumbuzi wa kutokomeza magonjwa hayo. Kilimo cha korosho kama kilimo katika mazao mengine yalivyo na matatizo, korosho nayo inakumbwa na visumbufu mbalimbali. Vile ambavyo ni vya muhimu ambavyo vimeweza kusababisha hata upungufu wa uzalishaji ni pamoja na magonjwa na wadudu waharibifu. Kwa mfano tu, katika ile miaka ya 80 kuanzia 70 hapo kuja 80, uzalishaji uliweza kupungua toka kipindi kile ambako kwa zimepatikana tani 145,000 uliweza kushuka mpaka kwenye ule mwaka wa 1973-74 ukaja mpaka kwenye tani 16,000. Na baada ya hapo uzalishaji ukawa unapanda na kushuka, lakini sababu kubwa katika sababu zilizosababisha kushuka ni pamoja na magonjwa. Na ugonjwa ambao ulikuwa ni hatari ulikuwa ni ugonjwa wa ubwiliunga. Baada hapo tafiti zikafanyika. Taasisi ya Naliendele ikapambana kuhakikisha inapata majawabu dhidi ya ugonjwa huo wa ubwiliunga. Na bahati nzuri au uzuri, majawabu yakawa yamepatikana, ikiwa ni pamoja na mbegu bora ambazo zilikuwa kuendelea kufanyiwa uchunguzi kupatikana, lakini pia baadhi ya viuatilifu vikawa vimefanyiwa tafiti. Mfano mzuri kuna sulfa ya unga, lakini pia na viuatilifu aina ya maji vikawa vimefanyiwa utafiti na kuonekana viko vizuri katika kudhibiti huo ugonjwa wa ubwiliunga, na vikapendekezwa na vikawa hata sasa vinatumika kwa wakulima. Baada ya hapo uzalishaji ukapanda. Lakini ilipofika kwenye pia miaka hii ya mwaka ule 2002, kutoka 90 na mpaka 2002 ukawa umepanda, lakini kuanzia 2002 tena uzalishaji ukashuka katika miaka mitatu hivi ya kuanzia hapo. Na sababu kubwa pale uliibuka ugonjwa mwingine mpya. Huo ni unaitwa ugonjwa wa blight. Uzuri ule ugonjwa wa kwanza wakulima wameshauelewa vizuri kwamba yale maua na ile majani yanakuwa na unga, na mkulima akishaona zile dalili anajua huu ni ugonjwa wa blight, na hivyo anatumia vile viuatilifu au zile mbegu ambazo zimepitishwa dhidi ya kinga dhidi ya ugonjwa huo. Sasa blight nao ikawa ni tatizo na mbaya. Ili ugonjwa wa blight ulikuwa unatokea au hata sasa unatokea katika kile kipindi cha mvua ambazo si za msimu. Zikinyesha mvua kidogo tu kile kipindi cha mwezi wa 8, mwezi wa 7, wa 8, wa 9 pale, basi blight inaibuka. Lakini tafiti zikafanyika na tukaja sasa na mbegu ambazo ni kinga dhidi ya blight. Kwa mfano kuna mbegu aina ya Aza, tunaziita Aza series, kuna Aza 17, kuna Aza namba 2. Basi zile zikawa zimepita na zikaonekana ni nzuri dhidi ya kwamba hazipigwi na ugonjwa wa blight. Lakini pia tukafanya tafiti dhidi ya viuatilifu mbalimbali kwa ugonjwa huo, na uzuri pia tukaja na majibu ya viuatilifu zaidi ya 4. Na kwa wakati huo sasa
hali ikawa ni nzuri zaidi, kwa maana ya kwamba viuatilifu hivyo vikawa vina uwezo wa kufanya kazi mara mbili, kwa maana ya kudhibiti ugonjwa wa ubwiliunga uliotokea mwanzo kwenye miaka ile ya 70, lakini pia na kudhibiti huo ugonjwa wa blight. Lakini ukiacha magonjwa hayo, pia vimekuwepo visumbufu aina ya wadudu mbalimbali, na wale ambao ni muhimu ambao wamekuwa ni tatizo kwenye kushusha uzalishaji wa zao la korosho ni mbu wa minazi na mbu wa mikorosho. Hila njia mbalimbali zimeshapendekezwa tayari namna ya kudhibiti mbu wao wa mikorosho na mbu wa minazi, ikiwa ni aina zaidi ya 10 ya viuatilifu vinavyodhibiti wadudu wao waharibifu. Lakini pia kuna njia za kibiolojia kama wadudu hawa aina ya majimoto, tunasema ni rafiki wa mkulima, kwa maana wanadhibiti wadudu waharibifu kwenye zao la korosho, kwa maana ya kudhibiti mbu wa minazi na mbu wa mikorosho. Lakini pia mkulima tumekuwa tukimshauri katika kupunguza kufanya usafi kwenye mashamba yake, hii ikiwa ni kusaidia kupunguza nguvu ya vyanzo vya magonjwa au wadudu wakiwemo kwenye lile shamba. Lakini pia na kwenye magonjwa hasa huu ubwiliunga, kuna njia nyingine ambayo nayo tumekuwa tukiendelea nayo ya kutumia hii miti asili ambayo tunaita botanicals. Na sasa kuna baadhi ya miti ambayo tumeshaona kwamba tukichukua maji yake kutoka kwenye miti hiyo, basi inafanya vizuri kwenye kudhibiti huo ugonjwa wa ubwiliunga. Lakini kwa sababu tafiti bado inaendelea, hii teknolojia ya hii mimea asili bado haijafika kwa mkulima. Lakini ukiacha magonjwa hayo na wadudu hao waharibifu, kumekuwa kukiendelea kuibuka magonjwa kila wakati. Na hii sisi tunaona labda ni kutokana na hata haya mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu katika maeneo mbalimbali kwenye mazao mbalimbali tunajua kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa yakichangia kuwepo kwa ugonjwa mpya au visumbufu vipya kwenye maeneo ambavyo havikuwepo. Na sasa kuna ugonjwa unaoitwa mnyauko fusari. Huu nao unasababishwa ni fungo pathogen ndio wanaosababisha ugonjwa, na imekuwa ni shida. Lakini kwa mara ya kwanza ugonjwa tumepata ripoti kutoka katika kijiji cha Magawa kule Mkuranga, lakini hata sasa umeshaonekana kusambaa mpaka huku kusini umefika. Na tulichokifanya, kitu cha kwanza ni kuutambua, kwa sababu unapokuja kupambana na kitu chochote inabidi kwanza ukijue. Mkuu wa mkoa wa Mtwara anatambua kazi kubwa inayofanywa na taasisi ya utafiti wa kilimo na Liendele, lakini anashauri wasogeze huduma zao karibu zaidi na wakulima. Kituo chetu cha utafiti na Liendele kipo, na kwa kweli kinafanya kazi kubwa sana kufuata utafiti na hasa kupata miche na mbegu bora kwa ajili ya kulima, lakini vile vile kuweza kubaini magonjwa na namna ambayo ya kuyadhibiti. Lakini kubwa nitakaweza kusema na wenyewe kama viongozi sasa wajipambanue zaidi kwa wakulima, kwamba kazi kubwa wanazozifanya ziwafikie wakulima kule walipo. Naamini kabisa uwezo wa kufanya hivyo wanao. Watoke kwenye maofisi, wameshafanya tafiti za kutosha, tuna mbegu nyingi za kutosha nzuri, tuna miche mingi ya kutosha, lakini sasa wananchi kule wanahitaji kuwaona. Angalau tuwe na mashamba darasa katika maeneo mengi ambayo yanaangaliwa na chuo chetu, kuonyesha kwa wananchi kwamba nini maana ya taasisi hii kuwepo katika eneo letu. Kwa hiyo mimi kubwa ninalosisitiza ni wenzangu, uongozi mzima wa chuo na wadau wote kuweza kufika zaidi kwa wakulima kwenye mashamba. Sasa
Mtazamaji, hapa Naliendele kuna mengi ya kujifunza. Tutaendelea wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.